Kwa nini iwe itatukuzwa na iinuke? Ni kwa sababu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa sababu ya mwenye yale maneno, kwamba tayari yeye ni mtukufu, tayari yeye ni adhim, na zile sifa zake zote ambazo kwamba anapatiwa jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Madhmuni ya maneno haya ni nini? Kwamba sisi ummati Muhammad, sisi ambao kwamba twasifika na sifa ya Uislam ama ya iman, namna gani tutaweza kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala hasa katika haya masiku 10 yaliyoko ndani ya Ramadhan. Taban tutakikana tumtukuze Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli waqtin wa hinin, katika umri wetu wote. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kwa hivyo limiti yake ni kuanzia uzaliwe mpaka ajali itakapokuja. Lakini ndani ya masiku 10 haya Allah subhanahu wa ta'ala utamuweka wapi? Utamuweka katika level gani? Matendo yako yatahusiana vipi na aliyekuumba? Mazungumzo yako yatahusiana vipi na aliyekuumba? Ibada zako utazitekeleza vipi kwa kulingana ya yule unayemtekelezea ibada kama zile? Ndugu yangu Muislam, si masala ya kutafuta usiku, ni masala ya nani unamfanyia ibada yako katika siku hizi ndani yake. Ni masala namna gani unauregesha moyo wako kwake yeye. Ni masala namna gani maneno yake yatakuwa na uzito katika moyo wako, namna gani maneno yake yatakuwa na uzito katika maisha yako, namna gani maneno yako yatakuwa na uzito katika muamala wako baina yako wewe na waja wake, namna gani maneno yako yatakuwa na uzito katika kukaribia na kujikurubisha kwake yeye. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni Al-Qur'anul Karim, si kwamba amali ya pekee ni kuisoma Qur'an, bal katika kuisoma Qur'an wanatuambia kuna namna za kuisoma Qur'an. Kuna kuisoma Qur'an tilawatan, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Hiyo ni kuisoma Qur'an. Vile vile kuisoma Qur'an kutafuta maana yake anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala ni nini. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana. Kuisoma Qur'an yani kumfundisha mwingine namna ya kuweza kuisoma na kumfundisha namna ya kuweza kuifahamu. Zote hizi ni katika kusoma Qur'an. Kuisoma Qur'an, kutenda yale ambayo kwamba yameletwa na Qur'an, yaliyoamrishwa ambayo kwamba ni ya wajib, yaliyoamrishwa ambayo kwamba ni mustahab. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijipamba sana na Qur'an mpaka akasifika katika sifa zake, akaambiwa yeye ni Qur'anan yamshi, ni Qur'an ambao yatembea. Katika sifa za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa mke wake tusifie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema ni Qur'an inayotembea. Yani amejipamba na Qur'an. Angalia Qur'an inapopitia mahali, ile sehemu inakuwa na ukubwa na utukufu kiasi gani. Sote tunajua ukubwa na utukufu wa Lauhil Mahfudh. Sote tunajua ukubwa na utukufu wa Jibril alayhi salam. Sote tunajua ukubwa na utukufu wa siku kama hiyo ya Lailatul Qadr. Sote tunajua ukubwa na utukufu wa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani, na kwa maana ya maulama wengine mwenye kuifanyia kazi Qur'an,
yaumul qiyama atakuja kuambiwa yule mtu ambaye kwamba ameshikamana na Qur'an kwamba inuka na uzidi kupanda daraja kama vile ulivyokuwa ukiisoma Qur'an na kuifanyia kazi ndani ya dunia. Kumi hili la mwisho ni kumi la ijtihada. Namna gani kila mmoja atajipinda katika kutekeleza wema, tuweke katika bracket namna gani katika kumi hili la mwisho kila mmoja wetu atajitahidi afanye jitihada zake zote, namna gani atajikurubisha kwa Allah ili awe ni rafiki yake wakati wowote anamhitajia, yuko pamoja na yeye. Kwani kukithirisha amal tunazikithirisha kwa sababu gani? Kukithirisha sadaka kumi la mwisho, kukithirisha kusoma Qur'an kumi la mwisho, kukithirisha kuamka qiyamul layl kumi la mwisho, kukithirisha kufanya hivi na vile kumi la mwisho. Natija yake nini? Lazima kila mtu awe na malengo. Utakapokuwa na malengo, utakapokuwa na sababu ya wewe kufanya vitu kama vile, utafika mahali ambapo kwamba hukutarajia, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika mazuri halipi vile unavyofanya wewe, yualipa adhaafan mudhaafa, uwazidisha kila siku. Kila wewe unavyotarajia yeye walipa vizuri zaidi. Kwa hivyo haya ni masiku ya sisi kutengeza mawasiliano mazuri ambayo kwamba kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hayatokatika mpaka mwisho wa pumzi zetu. Kutengeza mawasiliano mazuri ambayo kwamba yataturegesha sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuangukie tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wamebahatika kuingia katika ile timu ya wanaotolewa katika nar kila siku. Tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba watakaobahatika kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu ulioko special ndani ya Ramadhani ambao hakuna katika miezi mingine. Hapa ndio wakati wake. Na lau ingekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuabudiwa kama walivyokuwa wakimwabudu wala kama wale wengine ambao kwamba sio sifa ya ibada anayoitaka Allah, kwamba kuna watu walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Allah ameisifa akisema nini? Ala harfin, wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda maalumu au kwa malengo maalumu au kashida maalum. Allah hataki kuabudiwa namna hivyo. Anataka kila wakati katika maisha yako wewe uwe uko ndani ya ibada. Mazungumzo yako yawe ni ibada, biashara unayoifanya iwe ni ibada, kusomesha kwako kuwe ni ibada, kupandisha na kushukisha vitu iwe ni ibada. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam amerekodiwa maisha yake yote kuanzia anapoamka mpaka anapolala, ama anapolala mpaka anapoamka, yote ni ibada. Sasa vipi mimi na wewe tutaweza katika makumi haya ya mwisho kutengeneza vitu kama hivi, kwamba umri wetu wote uwe ni ibada, haraka yetu iwe ni ibada, sakana yetu iwe ni ibada? Vipi tutaweza katika makumi haya ya mwisho kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumwambie ya Rabbi tujalie kama tulivyo na bidii katika mwezi huu, ukiisha mwezi kama huu utuzidishie himma na hamu ya kuendelea kukuabudu, wa illa tutakuwa tuabudu mwezi wala hatumwabudu yule aliyoumba mwezi kama huu, wa illa tutakuwa tuabudu usiku na wala hatumwabudu yule aliyotengeneza ule usiku. Tufikirieni sana ni nini twakifanya, ni nini anakitaka Rabbul Izza. Allah anataka nini? Anataka tufanye vipi?
tuamke vipi na tulale vipi. Makumi haya ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukiangalia Ramadhan inapoanza tunafundishwa mambo mawili. Tunafundishwa muamala na Allah subhanahu wa ta'ala, tunafundishwa muamala na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, Mtume asemaje? Laysa lillahi haja fi an yad'a al-mar'a ta'amahu wa yad'a al-mar'u ta'amahu wa sharabahu, na bado anaendelea na qaulu zur. Hii ni muamala baina yako wewe na Rabb, baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, na muamala ndani ya Ramadhan baina yako wewe na baina ya waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba katika Ramadhan mtu asifanye ghiba wala asiseme urongo wala asifanye hivi. Hiyo ni wewe na waja wenzako, wewe na ndugu zako binadamu. Kwa hivyo ilikuwa ni miamala miwili yote ipatikane ndani ya miezi hii mitukufu, mwezi huu wa Ramadhan. Na ndio maana wakasema kuna saum na siyam, wakaeleza nini maana zake. Moja ni direct wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, moja ni direct baina wewe na ibn Adam mwenzako. Katika 10 la mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam alijipinda sana, akazidisha ijtihada yake kutengeneza muamala wake baina yeye na Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Si siku za kuhusiana sana na binadamu, usiwakosee binadamu, ni katika ibada na ni katika haki zao. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, walmu'minu man hajara, walmu'minu man amina an-nasu min makri, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muamala huo lazima uwepo, lakini ndani ya masiku 10 haya zidisha na utengeneze, na kama ulikuwa hujatengeneza anza kutengeneza, kama ushatengeneza zidi kuupamba uhusiano wako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio wakati wake. Mlilie Mwenyezi Mungu, lazima uwe na uhusiano na yeye wa kila dakika na kila wakati. Uwe katika wale watu ambao kwamba wanasifika na sifa kubwa kubwa ndani ya Qur'an. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Uwe na sifa min alladhina an'ama Allahu alayhim, alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasiddiqin washuhada. Uwe na sifa za sirata alladhina an'amta alayhim. Utafute vitu kama hivyo. Uwe miongoni mwa wale wanapigania tijara, biashara na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi. Uendelee uangalie zile makusudio na amal ambazo kwamba zinakupelekea wewe kuwa katika wenye kufaulu na kupata ribh kwenye biashara. Allah ameweka matunda yake ni ya hapa duniani na kesho maghfira siku ya kiyama, na sehemu kubwa katika janna. Lakini utazipata vipi? Fata mfumo aliokuja nao bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa utatumia 10 la mwisho kwa namna aliyokuja nao bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa namna aliyokuwa akiifanya nyumbani kwake yeye na ahli zake, masala ya kuwa akiwaamsha ahli zake na akiwaeleza na shaddul mi'zar na mengineyo ambayo tutaelezwa, hayo yote yafanye ndani ya nyumba yako. Yasikize vizuri mashekhi wanapoyaeleza, usiyachukulie kwamba haya ni ya muda. Mwenyezi Mungu asitujalie tuwe katika wale ambao kwamba wapo katika khusran na mughafala na watakaojuta siku ya kiyama kulimaliza 10 la mwisho madukani na maslash na makadara na kwenginepo. Mwenyezi Mungu atutoe huko na familia zetu. Duniani tuona raha, tuona mambo ya watu, dakika zenda siku zapotea, kila siku happy birthday mwaka mmoja umeongezeka.
lakini kila dakika, kila sekundi umri unapungua. Utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku matukufu ambayo kwamba mwenyewe ameyaweka ni ya kusamehe waja wake, ambayo kwamba mwenyewe ameyaweka ni ya kutoa waja wake ndani ya moto, kisha wewe waenda kuyafanya mambo kinyume na matakwa yake, waenda kufanya mambo kinyume na vile anavyotaka yeye. Yeye anataka hal min mustaghfirin faaghfira lah, hal min taibin faatuba lah, wewe wamwambia la, mimi nataka kuasi uniingize ndani ya moto. Utakwenda kumwambia nini siku ambayo kwamba laysa bainaka wa bainahu turjuman, hakuna baina yako wewe na yeye translator ama mtu atakayekusaidia kujibu na kujitetea? Mtoto wako atakwenda kukushtaki aseme babangu aliniruhusu, wewe utajitetea vipi mtoto anaposema jibu kama hilo? Mtoto wa kike anaulizwa, ama mtoto wa kiume, Allah anamwambia katika makumi matukufu, ulikuwa nje tupu mbele za wanaume watembea wala hujali na kujirikodi. Atasema babangu ndo alioninulia simu, babangu ndo alionipa ruhusa, na yeye ndo alionipa pocket money ya kwenda kule. Utamjibu nini wewe Allah subhanahu wa ta'ala? Mama mzazi, utamjibu nini Mola wako siku ambayo kwamba atakwenda kukuuliza tulikupatia neema ya watoto namna gani uliwaangalia? Haya masiku si ya kuchezewa, haya masiku si ya kughafilika nayo. Si lazima kwamba lazima zile sunan na mengineyo ya kuzidisha katika ibada yafanye msikitini, hata nyumbani kwako yafanye na ni bora zaidi. Lakini ukiona kwamba nyumbani kuna shetani atakusumbua, atakupotezea wakati, njoo zako fanye na wenzako. Lakini chunga sana, wangapi waliitamani hii Ramadhani hawakuipata? Wewe leo umeipata, umeiweka katika upande gani katika sehemu zako za kiyama, kwamba itakuja kuwa laka ama alaika? Umejichagulia gani? Kwa sababu ni wewe mwenyewe kuchagua. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu alivyoumba nafsi akasema nini? Qad aflaha man zakkaha, sivyo? Wa qad khaba man dasaha. Man zakkaha, mwenyewe, mwenye nafsi anaitakasa mwenyewe. Usingoje mtu aje kutakasie nafsi yako, na wala hakuna kusema kwamba ni fulani aliniharibu. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema wa qad khaba man dasaha, mwenye nafsi mwenyewe ndo atakuwa ni mwenye kuichafua na kuiharibu. Na ndio maana wala taziru waziratun wizra ukhra. Na ndio maana siku ya kiyama kila mmoja atakwenda kuulizwa kulingana na matendo yake, hutaulizwa matendo ya mtu mwingine. Kwa hivyo tuangalieni sana, watu wazima kwa vijana kwa watoto, ni nini twakifanya, ni nini twakikimbilia. Kwani sisi hatuingiwi na hofu na kuogopa pale Jibril alayhi salam alivyomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amweke mbali mja aliyeipata Ramadhan, amweke mbali na rehema zake ikiwa hatosamehewa ndani yake. Hatuogopi sisi tukaingiwa na hofu katika maisha yetu. Jibril aminul wahi, alichokileta ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si masala ya alosema nani, aloitikia amini nani. Kuanzia mwanzo mpaka wa mwisho yote ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril hatungi sheria wala hatungi maombi, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamwambie Mtume Muhammad alayhi salam, yoyote atakayepata Ramadhan asisamehewe ndani yake, Mwenyezi Mungu amweke mbali na rehema zake. Mtume sahibu shafaqa, sahibu lin, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi
lam fadhu min hawlik, hakuweza kusema amin, aliambiwa sema amin. Zote ni wahi. Hatuingiwi na hofu kama sisi tushaipata Ramadhan. Je, tuko kwenye kundi gani? Tutakwenda kumwambia nini Allah? Tukimbilia tu kufika Ramadhan, tufikishe Ramadhan, tufikishe Ramadhan. Umefikishwa Ramadhan, umefanya nini? Ndugu yangu Muislamu, hakuna mwenye uhakika wa kufika Maghrib. Wacha kusema kufika Ramadhan ijayo. Sasa hivi unaposikia ikiwa ni maneno ambayo kwamba wahisi yanayo haja ya kupimwa na kuingia ndani ya moyo wako pale ulipoanza kufikiria nini umekifanya masiku 18. Allah anatupenda. Hata kama zile siku 18 tumeziharibu, zina nuksani, zina upungufu ndani yake, hatukukimbia kutengeza na kuitafuta pepo yetu na kutafuta msamaha wake na kujitafutia kutolewa ndani ya moto, sahihi bado ni wakati. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, lakini pima na uangalie, itafute kweli ile rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna siri kwa nini Mwenyezi Mungu akasema la taqnatu min rahmatillah, na kuna siri kwa nini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an akaunganisha Ghafur na Rahim kila wakati. Ghafurur Rahim, Ghafurur Rahim ziko zaidi ya, wanazuoni wanasema ziko mara 70 takriban. Mara moja ni Rahim Ghafur. La taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tukae chini, kila mmoja na nafsi yake, kila mmoja na familia yake. Ikiwa una familia, tahadhari, qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi yuatupendea mazuri, yuatutakia mema, yuatutakia starehe, yuatutakia raha. Kwanza ameanza akisema qu anfusakum wa ahlikum nara. Nafsi zenu kwanza, kila mtu nafsi yake akaipiga hesabu chini. Wa ahlikum, wale ahli Mwenyezi Mungu aliokupatia na wao vile vile ni neema. Ukijiona umeoa ama umeelewa, ni neema Mwenyezi Mungu amekupatia. Ima itakwenda kuwa ni sababu ya wewe kuingia janna, Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi hilo, na ima itakuwa ni sababu ya wewe kuingia nar, Mwenyezi Mungu atuepushe na kundi hilo. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Hili ndio analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Ashatuambia kwamba hii nar ambayo kwamba nyinyi jiepusheni nayo, waquduha an-nasu, ndio hawa anfusakum wa ahlikum, ndio hao nasu. Ukishasikia mtu ni katika ahlun nar, zile sifat ambazo kwamba Allah anazitaja ndani ya Qur'ani yeye hana, anaingia motoni, anabaki kuwa ni muslim. Katika Waislamu, je, wako Muislamu ambaye ataingia motoni? Naam, yuko. Mtume asema ataingia kulingana na dhambi zake, alafu atatolewa apelekwe sehemu yake ya nini? Ya peponi. Mwenyezi Mungu atuingize peponi bila kuonja moto wala aina yote adhabu yake, duniani, kaburini na kesho akhira. Ya Rab, tusamehe makosa yetu. Ya Rab, tusamehe mapungufu yetu, sisi pamoja na wazazi wetu walioko hai na waliotangulia mbele za haki, na ahli zetu na dhuria zetu. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu anakutafutia sababu, kila aina ya sababu wewe uingie peponi. Kwa nini wewe wajitafutia kila aina sababu ya kuingia motoni? Ndani ya siku 30 ukose kubadilika kuwa miongoni mwa ahlul janna. Ukose ndani ya siku 30 masaa 24. Hemu wewe mwenyewe kaa chini upige hesabu. 24 mara 30 kuna masaa mangapi ndani yake? Kisha katika masaa yote yale huna amali hata moja
ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atasema kwamba yuwastahiki kupata rahma zangu, yuwastahiki kupata maghfira yangu, yuwastahiki kupata radhi zangu, yuwastahiki kuwa min utaqai minan nar, yuwastahiki kuwa min ahli aljanna. Lipi ni gumu ndugu yangu Muislamu? Na ukiweza ndani ya Ramadhan, ukiweza kuikusanya nafsi yako ukaifanya ni mtoto kwako, unaiamrisha wewe unavyotaka, nje ya Ramadhan mambo yako yatakuwa mepesi. Sasa hivi Iblis na timu yake wamefungwa. Iblis hawezani na mu'min. Iblis kufungwa kwake, tumefungiwa sisi dhuafaul iman. Hawakufungiwa waumini, hawakufungiwa muhsinin, hawakufungiwa muttaqin, wale level zao ni nyingine. Tumefungiwa sisi ambao bado tuko kwenye muslimin, hatujapanda ngazi ya pili, ili tupate kupanda ile ngazi nyingine. Ramadhani yatoa natija ya shakirin, Ramadhani yatoa natija ya muttaqin, Ramadhani yatoa natija minar rashidin. Ramadhani ina natija nyingi ndani yake, ili sisi tupande daraja, wale walioko chini, walioko juu wazidi kupanda juu. Sasa tulioko chini tufanyeni kila namna. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, na bado yuaendelea kutuita na kututaka tuwe miongoni mwa ambao kwamba wataipata janna. Kwa hivyo kila mmoja aiangalie nafsi yake. Angalia kasoro zako ziko pande gani, kasoro zako ziko namna gani, na namna gani utazitengeza. Na moja katika njia kubwa za kufaulu ni hii njia alokuja nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: man zakkaha man dassaha qu anfusakum. Kwanza kila mtu kwanza iangalie nafsi yake, usinyoshe wenzako vidole. Utakapoingia kunyoshea wenzako vidole yako utaisahau, na ndipo pale hutoweza kuisafisha wala kuitakasa wala kuirekebisha. Itabakia kila siku inazidi dhalam juu ya dhalam, kwa sababu ukianza kunyoshea wenzako vidole ndiyo pale utafanya ghiba, utasengenya, ndipo pale utasema urongo, manake lazima utazidisha. Ndipo pale itakuja kaulu zur na amal bihi, ndipo pale itakuja fitna, kwa sababu wewe waangalia wenzako, nafsi yako wajisahau. Kwa hivyo anza na nafsi yako, lia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makumi haya ya Rabbi, natija kubwa tunayoiona sisi kwa udhaifu wetu wa kuona ni kwamba wewe wataka tuwe karibu na wewe, wataka tuwe marafiki zako, wataka tuwe vipenzi vyako, wataka tuwe mahbubina indaka, wataka tuwe katika pepo yako, wataka tuwe katika khairati zako, wataka tuwe katika rahma zako. Basi ya Rabbi twakuomba zitakase na zisafishe nafsi zetu. Kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni. Ndugu zangu Waislamu, chunga isiwe amali yako haiko sawa kisha ukapata na lawama nyingine za wale ambao kwamba wako chini yako, mkeo na wanao, ikawa ni zaidi mizan ya maasi, mizan ya sayiat kuzidishwa kwako wewe kwa ajili ya wale unaoangalia ambao kwamba wewe ni mas'ul. Baba ni mas'ul ya nyumba yake. Chunga sana, na ukiona watoto wako hawasikii, mkeo hataki, hata ukimwambia, lia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie, ya Rabbi, nimejaribu kadri yangu na kuomba na wewe unisaidie, waongoze. Sio kwamba mimi nishakwambia kama usikii shauri zako, nishatoa dhima yangu mbele ya Allah. Alifikaje yeye pale? Ulilainisha mwanzo, uliharibu mwanzo. Sasa kwenye kutengeza, usitake kutengeza kwa sekundi mbili. Uliharibu kwa muda, na kutengeza pia itachukua muda. Na lao ingekuwa kutengeneza ni rahisi,
basi mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema tu mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wa kuabudiwa ni Allah, watu wote wangekubali. Lakini umri wake wote yaambia watu waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo tujaribuni sisi kutengeneza na tulie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwambie iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma faqihna fi ad-din, 'allimna ta'wil wahdina ila sawa'i as-sabil. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna mtu ana swali, mashekhe wako hapa. Kama kuna mtu. Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuambia kuhusu 10 la mwisho na kujipenda na ibada. Sasa 10 la mwisho tunajua kuna tahajjud na tarawih, endelea ama tufanye bidii kwenye tahajjud kuliko tarawih? Ipi aula zaidi, tarawih ama tahajjud, ikiwa siwezi kufanya yote mbili? Mal mas'ulu bi'alama minha min as-sa'il. Asema ndani ya 10 la mwisho kuna tahajjud. Je, tarawih iendelee kwa sababu kuna tahajjud, watu waswali tahajjud, tarawih ikatike, ama ziswaliwe zote mbili, ama ipi ni nzito kuliko mwenzake? Hivyo sio? Ahibai fillah, tahajjud ni ibada ambayo kwamba inafanyika baada ya mtu amepumzika, amelala kisha akainuka. Je, kulala na kuinuka ni Ramadhan peke yake? La. Tahajjud yatakana iwe kila siku ndani ya umri wako, isiwe ni siku 10 za mwisho peke yake za Ramadhan. Tahajjud inavyotakikana iwe ni kila siku katika umri wa nani? Wa binadamu. Kila siku katika uhai wako inatakikana uwe na ibada za usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema qumu bil-laili wan-nasu niyam, amka usiku wakati watu wamefanya nini? Wamelala. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Haikuwa ni Ramadhan, iko ndani ya Ramadhan. Tufanyeje? Kule kuwekwa na kusisitizwa mpaka ikafanywa ni jamaa ndani ya msikiti ni moja katika ratiba za watu wema walotangulia, kuona kwamba ndani ya majumba kuna uvivu, ndio wakazileta misikitini watu wazifanye kwa pamoja. Kule kuswali ndani ya msikiti raka 8 usiku wa saa 8 wakamalizia na witri, asili yake ni uvivu wetu sisi. Ile ni ibada kila mmoja atakana aifanye peke yake yeye na Mola wake. Kwa nini tumeletewa misikitini? Kwa sababu ndani ya majumba sisi ni wavivu, ndio maana tumeletewa pamoja. Na vitu vingi ambavyo kwamba tunavifanya kwa pamoja, asili yake ni bora zaidi mtu kufanya akiwa peke yake. Lakini kila siku zinaposonga, Iblisi anafanya kazi yake, mambo mema yanawekwa nyuma ili yaregee kwenye mujtama, ndio zifanywe vitu kama hivyo kwa pamoja. Na alhamdulillah katika jambo hili limefaulu, mpaka wale wanaopinga mambo ya kuzushwa pia hili kwao number 1. Misikiti yao hujata kuliko yetu sisi. Alhamdulillah. La kuamka usiku. Kwa hivyo tarawih ni kitu chengine na qiyamul layl, tahajjud ni kitu chengine. Ni vitu viwili ambavyo si kimoja. Kila moja kina jina lake, kila moja kina fadhila zake, na kila moja ina namna zake za kutekeleza. Ipi ni bora kuliko mwenzake? Anayefanyiwa ni bora zaidi. Tumfanyia nani sisi?
Allah subhanahu wa ta'ala, ile ambayo kwamba utaifanya na ikhlas, utaifanya na imani kamili, imanan wa ihtisaban, pale ndio kutaingia ubora ndani yake. Je, tuache moja tufate nyingine, itakuwa bado hujaweza kuingia kwenye ile grupu ya ijtihada ambayo kwamba yoitaka bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Yatakana tufanye zote mbili. Na ndio maana wanazuoni wengine wakatuongezea na salatu tasbih. Inaswaliwa maghrib, baada ya salatu al-maghrib watu wanaswali salatu tasbih, kisha ndo wanaenda kutafuta cha kuingiza tumboni, baada yake wanarudi wanaswali tarawih, kisha wanapumzika kidogo, wanarudi tena qiyamul layl. Kwa sababu ni kama tulivyotangulia kusema, ni siku za kuzidisha, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si za kupunguza. Na ndio maana wakachanganyikiwa wale waliochanganyikiwa kwa kusema kwamba tarawih ni raka 8. Masala ya kwamba kuna riwaya hakuna riwaya iweke pembeni, lakini wale wanaokazana kwamba tarawih ni raka 8 wameichukulia kwenye hadithi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa usiku hazidishi zaidi ya raka 8, ni zile za tahajjud, hizo za qiyamul layl, alafu akimalizia na witri. Lakini tarawih kuna riwaya mpaka raka 40. Mimi nashangaa ahlu sunna hizo hawazioni na zifanyiwa ndani ya Madina. Katika amal ya ahlul Madina tarawih yao ni 30 ama 40. Sasa ilikuwa wao waige hapo, tungeona kweli ni ahlu sunna, lakini wakakimbilia udhaifu, zile 8 ni kidogo wapate kwenda majumbani. Kwa hivyo inshallah, sijui kama takuwa jawabu limepatikana linavyotakikana. Shukran. Swali lingine, naam, katika ile 10 la mwisho kuna wanawake ambao kwa pengine mtu za kupatikana na udhuru wake, ima nifas, wanawake za kupatikana katika udhuru wa nifas ama haidhi. Sasa huwa wanafungu gani katika ibada? Wanawake hawezi kusoma Qur'ani, hawezi kuswali, kufunga hawako, waweza kufanya ibada gani na wao wakawa wapata 10 la mwisho la Ramadhani? Je, kupata qadri lazima uswali na Qur'ani ama kuna namna gani waweza kuipata ile qadri? Wanawake katika maumbile yao kuna haidh na kuna nifas, ni kitu tabii katika maumbile ya kike. Na wanapoingia katika hali kama zile, kuna ibada fulani kwa namba ambazo kwamba kwao hawafai kuzifanya peke yake, lakini mengine yote mazuri ambao si yale wanaruhusiwa kuyafanya. Na tunawaambia wanawake kwamba wasimuoneshe Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wao wanapenda zaidi ibada kuliko Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanatumia vidonge, tembe, dawa ili asiingie kwenye siku zake Ramadhan aipate kamili. Tunakwambia ni madhara wajitengezea mwenyewe, na wala siyo suluhisho la wewe kufanya ibada kwa wingi. Ni uvivu kamili wa kuonesha kwamba hataki kulipa baadaye. Kwa hivyo mwanamke yoyote anaingia kwenye haidh ama nifas katika 10 kama haya, na mwenyewe ana shauku na himma na hamu za kufanya ibada ndani ya masiku matukufu kama haya, tutamwambia ulichokatazwa wewe ni kuswali, ulichokatazwa wewe ni kufanya tawafu, ulichokatazwa wewe ni kubeba mashaf, kushika Qur'an, kuleta adhkar, lete, kusoma Qur'ani ndani kwa ndani, soma, kufanya ibada nyingine, kusaidia watu, kutoa sadaka, kuzungumza mazuri, kumsabih Mwenyezi Mungu, kufanya istighfar, zote ni katika ibadat ambazo kwamba zinaruhusiwa kufanywa na mwanamke aliyeko ndani ya haidh ama nifas. Na zuri zaidi
kwa yule mwanamke ambaye kwamba ni katika tabia yake kutenda mema, katika tabia yake kuamka qiyamul layl, katika tabia yake kuswali swala za sunna, basi Mwenyezi Mungu humwandikia ni kana kwamba anaendelea kuzifanya wakati ule wa hedhi na nifasi. Na ndio maana tukasema wasishindane na Mwenyezi Mungu kwamba watatumia madonge ama nini ama nini. La, wawache ile tabia aliyoitengeneza Mwenyezi Mungu iendelee, kwani ni uchafu wanauzuia ndani ya mwili wao, ambao Mwenyezi Mungu ameutengeneza uwe ni wenye kutoka ili kusafisha mwili kwa namna aliyotengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwamba yeye atakosa kuswali lakini nia ya dhat anayo, basi innamal a'malu binniyat. Mtume alisema wale watu ambao wako Madina hawakuenda vitani, alisema nini? Humul qaum habasahumul udhur, asema innahum yajiduna ma au kama qala alayhi salatu wasalam, kwamba wale watu wanapata tunaoyapata sisi. Wao wako jihad, wengine wamebakia hawakuenda jihad. Vipi hukumu yao wale? Asema wale wapata kile tunachokipata sisi. Ya Rasulullah, sisi twafanya, sisi twapigana, sisi twapigwa. Asema wale kilichowazuia kufika hapa ni udhuru, si kwamba wanataka kuwa pale. Na ikiwa mwanamke atakuwa katika hali hiyo, kinachomzuia ni ule udhuru aliompatia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atapata vile vile wanavyopata wale wengine, na kulingana na nia yake safi ya ukweli. Mwenyezi Mungu anajua nia safi na nia za kirongo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakapoangalia katika moyo wake akaona kuna nia sahihi ya kwamba huyu kweli alikuwa ataamka usiku, kweli alikuwa atasoma Qur'an, kweli alikuwa atafanya hivi na vile, basi anaandikia kana kwamba amezifanya. Wallahu aalam. Naam. Swali lingine. Auliza, sema hapa msikiti Nuru watu swali tarawih 23. Anataja msikiti mwingine lakini sitaki kutaja. Msikiti fulani waswali 11. Sema kule Maka na Madina watu swali ngapi? Ameuliza hivi. Swali lake ni. Kwanza nimrekebishe swali lake. Masjid Nur hatuswali tarawih raka 23. Twaswali tarawih raka 20. Zile tatu ni witri. Masjid Nur tunaswali tarawih raka ngapi? 20. Na hivyo ndivyo wanavyoswali Makka, wanaswali raka 20. Na tumetangulia kusema kwamba wale wanaoswali raka 8 wamechanganya ama wamejichanganya, kwa sababu ya swala za usiku za Mtume ni raka ngapi? 8. Wallahu aalam.